kwa wanafunzi. Ndipo tukasema tuwe pamoja wanafunzi na wazazi, ili tuweze kujua dosari inapatikana kwa wapi ama shida inapatikana wapi. Na katika sehemu ya mienendo, baadhi ya mambo ambayo imetajwa na walimu ambao wametangulia mbele yangu, hiyo yote iko kati ya tabia, discipline. Na tukizungumzia discipline hapa, tunaweza angazia kati ya mwanafunzi na mwalimu, kati ya mwanafunzi na mzazi. Upande wa mwanafunzi nitangulie nayo, lakini tunaona sababu kubwa ya mwanafunzi kutokuwa na nidhamu ya kutosha ama discipline. Ili mwanafunzi mienendo yake ipotoke, kuna sehemu wewe ukiwa kama mzazi umechangia kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano, kuna hii hali ya kwamba mwanafunzi amepatikana akiwa na dosari hapa shuleni, ama kuna jambo ambalo amepatikana ambalo halistahili. Kisha mwalimu akachukua jukumu akamtuma yule mwanafunzi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, mtu ambaye anatumai apate hapo ni nani? Ni mzazi. Kisha hebu tafakari haya. Wewe ukiwa mwalimu, mzazi wa huyo mtoto, amekuja shuleni ama amerudi nyumbani akiwa labda, sababu ni kwa sababu maybe tuseme kama alikuwa mchafu. Kisha akueleza, umehakikisha ama umeambiwa kwamba wewe ukiwa mzazi uandamane na yeye shuleni. I can't imagine mzazi anachukua jukumu, anamtandika mtoto viboko na anamwambia rudi shuleni na useme siko. Ashiari, tuko pamoja? Sioni sasa kati ya imagine kuadhibu mtoto na kumwambia rudi shuleni na ameambiwa kuja kuchukue. Unadhani aende mzazi mwagani mwingine? Wakwenda mwanasha wagera huko, wako otiwe.